ati sina pesa, sina pesa, sababu atisaidi watoto. Na nime kwambia above 18 ni mtoto, mtu ameza, amesomeshwa, kamaliza. Niko na pesa, lakini sina pesa kuharibu na, na watoto. Pesa ya kuharibu na bibi yangu, na mabibi zangu. Kwaja ni kuoneshe mshenzi wewe, takataka gasia, nongwe, change type. Hiyo ni pesa hii, mbavu wewe. Shenzi type. Kunguru, ati sina pesa, sina pesa. Matako, ati sina pesa. Unajua pesa ni nini wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Unajua maana ya pesa wewe? Ama unajui pesa ni nini? Shenzi wewe. Ama daga kwenye shili, kwanza pocket money ya mafuta. Uonesha baba pocket money ya mafuta wewe. Pesa. Mtu ajipange, azikwa kaburi yake kivyake. Tuonane mbinguni. Nonsense. Tu unajua pesa wewe? Unajua pesa ama unajua hii kwanza ni ya bafu, hii pocket money. Hii ni pocket money ya mafuta hii. Leo basi ni ya nao shenzi. Ni kufundisha pesa wewe, bado ni mchokora wewe. You have a long way to go kwa maisha. Hii ni pocket money. Hii ni milioni mbili ya mafuta. Pale kuna milioni 30. Shenzi wewe, kunguru. Hizi ile ukikufa mbele yangu, kama Mungu akikuchukua mbele yangu, hizi zile takunulia sanduku nikupeleke Embu huko shenzi. Na hii ni ya mafuta tu, hii ni mafuta tu hii. Wewe ufunde nyingine na kutolea nyingine baada shenzi. No wewe, wewe sasa pole pole unaanza kutukana watu asubuhi. Ana alikwambia hii Kenya sasa ni watu kutegemeana. Nonsense. Ndio tole. Ndio useme ni fake.